Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha nne, kipindi cha nane. Mada kuu ni kuandika, naandika ripoti, insho ya ripoti, na mimi ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, karibuni. Basi, tuanze na lengo la somo letu mashabaha, kwamba kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze, moja, kueleza muundo wa insha ya ripoti, pili kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kuandika kwa usahihi insha ya ripoti. Ripoti ni taarifa inayowasilishwa kwa maandishi ikieleza au kusimulia matokeo ya shughuli fulani iliyofanyika ama uliyoifanya. Taarifa inayowasilishwa kwa maandishi kieleza au kusimulia matokeo ya shughuli fulani na au uchunguzi fulani uliofanyika. Azma kuu ya ripoti ni kutoa muktasari wa habari fulani, Kuna aina mbili za ripoti. Kuna ripoti za kawaida na kuna ripoti rasmi. Ripoti ya kawaida ni ripoti zinazoandikwa kuhusu mada ama suala fulani lisilo rasmi. Kuza kawaida kuandikwa kuhusu mada au swala fulani lisilo rasmi. Na ripoti rasmi ni ripoti ambayo huandaliwa na jopo au kamati teule baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Ripoti rasmi huandaliwa na jopo ama kamati teule baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Basi tuende kwa muundo wa ripoti. Tuanze na sehemu ya kichwa. Huonyesha ni ripoti ya kina nani au kamati gani, kuhusu nini, mahali na kipindi cha wakati. Huandikwa kwa herufi kubwa na kupigwa mstari. Kwa mfano itakuwa ni ripoti ya Wizara ya Elimu kuhusu matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili wilayani Malindi mwaka wa 2011. Kwa hivyo lazima uonyeshe ni ripoti ya kina nani au makamati gani, kuhusu nini, mahali na kipindi cha wakati. Lazima iandikwe kwa herufi kubwa na pigiwa mstari. Tende kwa sehemu nyingine ambayo ni ya utangulizi. Hujumuisha maelezo ya jumla kuhusu yaliyotukia na kusababisha haja ya kufanya utafiti au uchunguzi unaopelekea kuandikwa kwa ripoti. Yaani inaweza kuhusisha, yaani inaeleza historia na usuli mfupi wa jambo linaloandikwa ripoti ama linaloandikiwa ripoti. Katika ripoti rasmi, wanajopo waliohusika pamoja na muda, tarehe kamati ilichukua kufanya uchunguzi. Katika ripoti rasmi za utafiti, mwandishi anaweza kutaja wanajopo waliohusika pamoja na muda ambao kamati ilichukua kufanya uchunguzi au utafiti huo. Bado tunasema pia inaweza kutaja tarehe na atakayewasilishi wa ripoti hiyo. Ni kwa sehemu nyingine ambayo ni mbinu za ukusanyaji wa data. Baada ya utangulizi, mbinu zilizotumiwa kukusanya data inawasilishwa huelezwa hapa. Iwapo ripoti hiyo inahusisha utafiti wa nyanjani. Kwa hivyo iwapo ripoti yetu inahusisha utafiti wa nyanjani, mbinu zilizotumiwa kusanya data zinaelezwa hapa. Inaweza kuwa ni mbinu ya mahojiano, upelelezi ama hojaji. Na iwapo haihusishi utafiti wa nyanjani, baada ya utangulizi utaenda moja kwa moja kwa mwili. Na kwa sehemu nyingine ya muundo wa ripoti ambao ni mwili. Hapa ndio huwekwa wazi matokeo ya uchaguzi, utafiti au yaliyoshuhudiwa.
Weka wazi matokeo ya uchunguzi, utafiti yani au yaliyoshuhudiwa. Kuandika kwa maana ndogo ndogo na kila mada kuzungumziwa jambo ama swala moja pekee. Sehemu hii huandikwa kwa mada ndogo ndogo na kila mada kuzungumzia jambo ama swala moja pekee. Kumbuka sehemu ya tukipoandika naandiko katika nafsi ya tatu, kauli ya kutendewa huandikwa katika nafsi ya tatu, kauli ya kutendewa. Kwa mfano, iligunduliwa kuwa ama kamati iliambiwa kuwa, kauli ya kutendewa nafsi ya tatu. Ndio kwa sehemu nyingine ya muundo walipote ambao ni hitimisho. Baada ya matatizo kama hapo, mkutasari kwa yote yaliyopatikana kuwa yenye muhimu huandikwa. Ni baada ya matatizo kama hapo. Lakini kama hayapo, mkutasari wa yote yaliyopatikana kuwa yenye muhimu huandikwa. Maelezo haya huwekwa chini ya kijianoni cha hitimisho. Ukiandika hitimisho, naweka maelezo haya. Hitimisho pia kurejelea tu matokeo ya uchunguzi. Sehemu nyingine ya muundo wa ripoti ni mapendekezo. Mapendekezo ni ushauri ambao hutolewa na wanakamati ama anayeandika ripoti kutokana na uchunguzi walioufanya au kutokana na yaliyoshuhudiwa. Mapendekezo huorodheshwa kwa nambari. Mapendekezo hapa huorodheshwa kwa nambari. Mwisho kabisa, katika muundo wa ripoti, jina la mwandishi sahihi na wadhifa wake katika uandalizi na uandishi wa ripoti huandikwa. Jina la mwandishi sahihi na wadhifa wake huandikwa. Vile vile unaweza andika tarehe hapo. Tuende kwa sifa za ripoti. Kichwa huonyesha ni ripoti ya kamati gani, inahusu nini na inarejelea wakati gani. Huwa na sehemu ya utangulizi ambao hutaja usuli wa swala linaloandikiwa ripoti. Huandikwa kwa wakati uliopita nafsi ya tatu. Huandikwa baada ya uchunguzi fulani au baada ya jambo fulani kushuhudiwa. Hivyo ripoti huandikwa baada ya uchunguzi fulani au baada ya jambo fulani kushuhudiwa. Basi tumeangalia aina za ripoti, tukaangalia sifa za ripoti, vile vile tukaangalia muundo wa ripoti. Tukizingatia mambo haya, natumai tuweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali letu ni umeteuliwa kama katibu wa jopo linalochunguza chanzo cha migomo shuleni inapokaribia nyakati za mtihani ya kitaifa. Andika ripoti ya matokeo ya uchunguzi huo. Hebu andike ripoti ya matokeo ya uchunguzi huo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu uandishi wa ripoti, waweza rejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, kidato cha 4, toleo la 3. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali lolote ama pendekezo lolote, waweza kunitumia ujumbe kwenye nambari ijapo kwenye runinga. Vile vile